Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na leo tutaweza kwenda kujifundisha namna ya kutengeneza lemon cake, keki ya limau kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Keki yetu mashallah imechambuka vizuri. Na kwa kutaka kuona hii recipe ama hii video, twendeni moja kwa moja jikoni. Na kwa mahitaji yetu nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano na nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha baking powder na chumvi kiasi kwa sababu ya ladha. Utachanganya kila kitu alafu utaweza kuchuja kama ninavyofanya hapo. Na hii ndio step yangu ya kwanza kwa sababu huwa napenda kufanya hivyo. Kama utafanya baadaye pia haina shida. Katika bakuli lako utaweka blueband ama butter kikombe nusu. Utaweka na sukari kikombe kimoja, alafu utaweka pia na maziwa, lakini pia kama hauna hiyo hand mixer, sio lazima, unaweza kutumia mchapo. Na kama unatumia mchapo, itabidi uanze kuweka blueband, ama hiyo butter na sukari, hadi ichanganyikane vizuri. Kwa hivyo hapo utahakikisha unachanganya, hadi uone mchanganyiko wako umekuwa mlaini. Weka mayai matatu moja baada lingine huku ukiendelea kupiga mayai yako ama mchanganyiko wako. Na hii recipe ni ya faster, mashallah huwa pia hauchelewi sana jikoni. Na huko kando hakikisha ushawasha oven yako iwe inapata moto. Weka na vanilla kijiko kimoja kikubwa na maji ya ndimu vijiko viwili vikubwa, itategemea kama haupendi sana utapunguza. Taweza kuchanganya vizuri ili mchanganyiko wetu upate kuchanganyikana na hizo ladha tulizoweka. Alafu pia kuna recipe ya lemon cake nishawahi kufanya, nitawekea hapo chini link muweze kuona ile nyingine nilifanya namna gani na hii nimefanya vipi. Kama una ujuzi zaidi unaweza kufanya ama kuongeza. Sasa tutaweka ule unga wetu ule ambao ulikuwa uko tayari. Yaani tumeweka baking powder, tukaweka na chumvi kiasi kwa sababu ya ladha. Utaweza kuchanganya vizuri hadi kila kitu kichanganyikane kama mnavyoona. Kama mnavyoona mashallah mchanganyiko wetu uko tayari. Kwa hivyo huko kando hakikisha ushatengeneza pani yako, na pia pani yako weka unga ili iweze kutoka kwa urahisi wakati unatoa keki yako. Hapo kwa leo mimi sikuweka, lakini ingekuwa bora wakati wako unafanya ukaweka, huwa ni nzuri sana, yani sana, hutapata shida hata kugongana gongana na cake. Na pia sio lazima utumie baking pan kama hii, unaweza kutumia yoyote ile ambayo uko nayo. Sasa baada ya kuweka mchanganyiko wako wote kwenye baking pan utaweza kugonga gonga ili kama kuna mahali kuna huo baridi baridi utatoka ama hizo matundu matundu. Nadhani mmenifahamu kwa hapo. Sasa utaweza kufanya kama ninavyofanya hapo, tunapiga piga hiyo pani yetu, alafu bila kusahau kando huo shawasha oven yako. Na pia kila mtu ana oven yake, sasa inategemea. Kwa hivyo sitaweza kupatia na yani vipimo hapo. Wewe utapika hadi uone ukiweka kijiti kinatoka cheupe, basi utajua keki imeiva vizuri. Na msijali sana vile imefanyika hapo juu, bora iwe imeiva ndani. Baada ya kupoa vizuri utaweza kuigeuza kwenye sahani yako ama chombo chako chochote unachopenda. Na hiyo white white hapo, hiyo nyeupe nyeupe ni hiyo butter yangu ama blueband yangu. Nilipakia hiyo na iliingia kwa wingi. Kwa hivyo hapo utanyunyizia sukari, ambayo sukari nilisaga kiasi. Na sio lazima, kama unapenda utafanya hivi, kama haupendi usifanye. Na mashallah hii keki ilichambuka vizuri sana, ni tamu,
kitamu ajabu. Natumai mtaenda kujaribu hii recipe, na kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Angalia sasa vile ilivyokuwa. Yaani mashallah mimi mwenyewe nilifurahi. Nilifurahi sana kusema kweli. Keki ilikuwa imechambuka vilivyo. Yaani ilifanya, yani ilipikika kulingana ninavyopenda. Na inshallah kwa yoyote atakayejaribu hii recipe, naomba mrejesho. Bye bye, happy new year.